Mimi napenda muziki wa muziki wote napenda. Unajua mimi napenda muziki wote kwa ujumla. Na ilipokuja Bongo Flava nao nimeipenda. Na nimewapenda wasanii vijana waliotufikisha na moja ya kijana ambaye amekuwa mstari wa mbele sana ameongoza katika shughuli hiyo ni Alikiba. Kwa hiyo nimefurahi na kama ametimiza miaka 20 ya mafanikio makubwa, tunamtakia mafanikio makubwa zaidi. Kama neno moja tu fupi la ushauri katika miaka hii 20 kwake, ni lipi ungependa kumwambia leo hii? Aongeze juhudi tu. Asante sana. Kila kitu, unajua pale wizara mambo ya nje, mimi nilipokuwa waziri, ndio tuliweka kauli mbiu kwa Kiingereza anasema better than yesterday, less than tomorrow. Kwamba amefanya vizuri kuliko kushinda jana, lakini hajafanya vizuri zaidi ya vile anavyotakiwa kufanya kesho. Hiyo inakupa moyo wa inampa moyo wa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Sawa sawa. Sana sana mheshimiwa, tukuache uende ukafurahie muziki leo.